ukiwa mtoto mdogo unaweza kuvalishwa nguo binafsi usiwe na shida, unaendelea kukua. Mtoto wa kiume hata kivalishwa blouse wala hajali, lakini ukikua zaidi unaweza kaikataa nepo. Taifa letu lilipokuwa changa lilikuwa na upenda mwenge na uhitaji mwenge, lakini taifa kwa miaka 50 ndio tunahitaji mwenge tena. Tunahitaji fedha za mwenge tukawasaidia kina mama walioko wanaonana chini hospitali, tuwasaidie watoto wanaokaa chini. Leo Magufuli anakuja na alama ya mwenge na tusegeri. Kama mwenge ulikuwa unatoa dharau, unaleta heshima kwenye dharau, mbona Mkapa na kudharau wanatuita wapumbavu? Sana kama mwenge ndio kusaidia, na ndio msimamo wangu, na naomba uwe msimamo wenu. Niambie nani aliwahi kwenye hospitali akakuta kuna mtu amelazwa kwa sababu hajaona mwenge? Kenya kuna mwenge kuna unaendelea. Wewe unapeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi kwenye pikipiki yako, kwenye genge lako na nyumba yako, na pewa wakala kuwatesa maskini wenzako. Acha kuwa wakala kuwatesa wenzako, wanakudanganya wewe ni balozi. Acha ujinga, ni mjumbe wa nyumba 10 balozi akai koma. Balozi mtoro mmoja kidogo. Wewe ni maskini, wanakuongeza kuwa wakala kuwatesa maskini wenzako na watoto wao. Ukimwona mtu anapeperusha bendera ya CCM amevalia ya CCM, kwanza ukiona amevaa nguo ya CCM usimzomee, kwa sababu ana nyingine atupende atembee uchi. Juzi na kupiga na kuja, kuna watu wana nguo za mikunjo ya maroboti alizotoka kwenye robota amepewa, hana nguo nyingine ya sikukuu ya sikukuu ndio ndio kitu cha kizuri. Nguo zile zimetoka China. Ingekuwa serikali ya akili, nguo zile zingetoka Mute, kuna vijana wangepata ajira pale Mute. Kiwanda kinachoajiri watu 2000 kina watu 50, alafu tunafurahia